بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Tulisema kwamba tutatumia kiasi cha kama dakika 15 au 20 hivi kwa sababu ya munasaba wa mambo ya Muharram na Rafidh wa Mashia, na wao wanakuwa na nashati. Si nashati kwamba ya mambo ya kielimu, lakini kwa lile jambo ambalo wao wameliunda, sio jambo la kidini, kwenda katika mambo ya kisiasa na kuvutia katika batili zao ulimwengu mzima, isipokuwa baadhi ya sehemu wanasimamisha mambo ya maombolezo na maandamano na kujipiga na kuimba na kuvaa nguo nyeusi, na wakasababisha kutukanwa as-salaf wa sahaba, watu walio bora, wakawachanganya katika hilo wale wasiohusika, pia wakawataja kwamba na wao wameshiriki katika jambo hilo, na hali ya kuwa kiukweli hata vinavyozungumza vitabu vyao, watu waliomuua al-Hussein radhiyallahu anhuma, waliomuua al-Hussein ni wale waliomuita katika mji wa al-Kufa. Sitaki kuzungumza mambo ya historia, isipokuwa yatatajwa wakati mwingine, baada ya kuwa watu wa al-Kufa wamemuita al-Hussein aende katika mji wao, barua nyingi, mpaka barua zikafika 20,000 wanamuita. Alipokwenda wale ndio walimgeukia, kwa nini kama wasingemgeukia wao angeuawa vipi sasa? Yani ikiwa wale watu wote wako katika kumuhami, atemuua nani? Kwa maana wale ndio walifanya nini? Waliobadilika. Na ukisoma katika zile barua kuna majina ya watu ambao walikuwa ni katika wanajeshi wa Ali bin Abi Talib, kwa sababu Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu makao makuu ya daula yake alifanya wapi? Al-Kufa, alifanya Iraqi. Achilia Abu Bakar, Umar na Uthman walikuwa Madina, lakini alipokaa Ali bin Abi Talib alihamisha makao makuu akafanya wapi? Iraqi, katika mji wa Al-Kufa. Ndio kwa hiyo ilikuwa pale baba mtu ndo askari wake, kila kitu chake. Baadaye alipouawa Ali bin Abi Talib, akakaa mwanawe Al-Hasan, kaka yake Al-Hussein radhiyallahu anhuma, ndo mkubwa wake. Alipokaa amerithi, achilia ule utawala, amerithi na vile vitu vilivyoachwa na nani? Na baba yake, kwa sababu ndio alikuwa rais, sio? Yani uwezekani wewe leo ukiwa rais katika nchi, mfano hapo kakawa rais leo, ukapangua serikali yote kuweka nyingine kwa bwana jeshi, kila kitu, ni ngumu. Kuna watu utafanya nao kazi. Kwa hiyo yeye alirithi jeshi, silaha zilizopo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa upande wa baba yake wakipigana na upande wa Muawiya radhiyallahu anhuma, sawa, ndio wale ambao walikuwa askari wa nani? Wal Hasan. Kwa hiyo Al-Hasan alijiuzulu, akamwachia Muawiya madaraka. Yeye alikaa miezi 6 tu peke yake, akaona kwa ajili ya nini? Hakuna haja ya mambo ya amani, wote waislamu, bora mtawala wa mmoja. Yeye akajiuzulu, akamwachia Muawiya. Kwa hiyo akawa sasa anatawala mpaka kule Iraq, kuanzia kwa Sham, na kule pia akawa mtawala ni mmoja, mtawala wa Uislamu ni mmoja, ambaye ni Muawiya bin Abi Sufyan. Alipokufa Muawiya ndio mwaka wa 61, ambaye akawa mtawala mwanawe Yazid bin Muawiya. Kwa hiyo wale watu walikufa wale ndio wakamwandikia Al-Hussein kutoka Madina kwamba njoo huku, tunakutaka wewe kiongozi wetu, maana baba yako alikuwa huku, kaka yako pia amekaa, ni wewe, njoo wewe. Wale ndio waliomuita, akaenda. Na maswahaba wote waliishi, walimaliza rai za kumrai, usende huko, ndio kalikoua baba yako, kaka yako aliwahi kuchoma mkuki katika paja lake, usende. Wakamsomea maneno, lakini ikawa barua ni hizi, akaenda. Sasa haiwezekani watu kama hao ushakwenda mkana baba yako, mkana kaka yako, na wale wanajeshi wamo, kama wale wamo pia, wale wanajeshi walikuwemo.
alafu ukauawe bila kusaliti wao, utauawa vipi? Naam, utauawa vipi bila kusaliti wao? Lakini mashia ile wanalirusha na kuwatukana watu wengine. Kwa hiyo sitataja baadhi ya kauli za wanawachuoni wao zikithibitisha kwamba wao ndio wamemuua, alafu kesho ikipatikana wasaa tutaelezea, je, haya wanaoyafanya wanasemaje wanawachuoni wao? Yaani katika vitabu vya kishia kuhusu kuvaa nguo nyeusi, kujipiga, wanasemaje wale wanawachuoni wao? Jambo hilo likoje? Kwa hiyo sisi jambo hilo Ahlus Sunna si kwamba wanalifurahia, wanaona kwamba Al-Husayn radhiyallahu anhu ameuawa kwa dhulma, si sawa, na wale waliomuua wamefanya jambo kubwa katika madhambi makubwa. Ndio maana al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ukisoma katika Majmu'ul Fatawa, anasema wa amma man qatala al-Husayn, ama yule ambaye amemuua al-Husayn, au aana ala qatli, au alisaidia juu ya kuuawa kwake, alitoa msaada, au radhiya bihi, au aliridhia jambo hilo, kama mtu anafurahia kule kuuawa kwa al-Husayn, fa alayhi la'natullah, basi ishuke juu yake laana ya Allah, wal malaikati, na malaika wote, wan nasi ajma'in, na watu wote laana zao zishuke kwa mtu huyo aliyeshiriki kwa namna yote katika kuuawa al-Husayn. Kauli ya kwanza ni ya mwanachuoni wao wa Kishia, kauli ya Murtadha Mutahhari. Huyu Murtadha Mutahhari ni katika wanafunzi wa Al-Khomeini na wanafunzi wa yule mwanachuoni wao anaitwa Tabai. Huyu Murtadha Mutahhari, bwana huyu katika kitabu Al-Malhamatul Husainiyya juzu ya 3 kurasa 94 anasema fanahnu sabaqa lana, anasema hapo awali tumethibitisha sisi, tumetangulia kuthibitisha. Fanahnu sabaqa lana wa athbatna, hapo awali tumethibitisha sisi, anna hadhihi alqissa, kwamba kisa hiki muhimmatun min hadhihi nahiya, ni muhimu sana katika upande huu, suala hili kisa muhimu sana. Alafu akasema wa qulna, na pia tulisema aidan, na pia tulisema anna maqtala al-Husayn alayhi salam, wao wanasema hivi kwamba kuuawa kwa Husaini ala yadi al-muslimin, kulikuwa mikononi mwa Waislamu, bal ala yadi Shia, tena kulikuwa mikononi mwa Shia. Manaelewa? Lakini kuuawa kwa Husaini kulikuwa mikononi mwa nani? Shia. Shia manake wafuasi wake ndio waliomuua, wale waliomuita ndio waliofanya nini? Waliomuua. Pia akasema tena kwenye kitabu hiki kwa tarikhu Al-Malhamatul Husainiyya katika juzu ya kwanza ukurasa 129, wala raiba, wala hapana shaka, fi anna ahla al-Kufa, kwamba watu wa mji wa al-Kufa, kanu min shi'ati Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Wao wakitaja nasema hivyo, sisi tunasema radhiyallahu anhu. Hapana shaka kwamba watu wa mji wa al-Kufa walikuwa ni wafuasi wa Ali. Ni kweli, kwa sababu amekuwa pale ndio alipoweka bezi yake, walikuwa ni wafuasi wake. Wa anna alladhina qatalu al-imam al-Husayn radhiyallahu anhu, na kwamba wale waliomuua Imam Husayn, Husayn hakuwa imam. Al-Hasan kweli alikuwa imam miezi 6, lakini Husayn hakuwa imam, hakuwa kutawala, sio kwa hiyo haitu imam. Mashia ndio wanamuita imam, lakini aslan yeye hakuwa imam, sababu hakukaa madarakani. Wa anna alladhina qatalu al-imam al-Husayn, na kwamba wale waliomuua al-Imam Husayn hum shi'atuhu, ni shia wake. Maneno yanazungumza nani? Murtadha Mutahhari, ni shia wake ndio waliomuua. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kataba al-muarrikhuna, wameandika wanahistoria, an ahli al-Kufa, kuhusu watu wa al-Kufa, yaquluna, wanasema
qulubuhum ma'ahu, nyoyo zao wale watu wa Kufa zilikuwa pamoja na yeye Hussein. Wasuyufuhum alayhi, na panga zao zilikuwa dhidi yake. Yani wao wanasema wanampenda, lakini kwa ndio wale kumchoma panga kufanya nini? Kumuua. Ndio maana watu wana historia wakaandika hivyo, kwamba mioyo yao iko pamoja naye lakini panga zao ziko dhidi yake, kwa maana wao ndio waliomuua. Walimuita wao, alafu wao ndio walifanya nini? Waliomuua. Kwa hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya shekhi wao pia wa Kishia anaitwa Kadhim Hamad al-Ahsai, ana kitabu Min Majalisi Ashura, kitabu chake ni kitabu Min Majalisi Ashura, ukurasa wa 89 katika majlisi ya 15, akasema innal jaysha alladhi kharaja liharbi al-Imam al-Husayn, hakika jeshi lililotoka kwenda kupigana na Imam Hussein kana 300,000. Sawa, walikuwa 300,000 lile jeshi lina kupigana naye, kullahum min ahli al-Kufa. Sawa, jeshi lililotoka kwenda kupigana na Imam Hussein kana 300,000, kullahum min ahli al-Kufa, wote ni katika watu wa al-Kufa, wanajeshi wote ni katika watu wa mji wa al-Kufa. Laisa fihim shamiyun, hakuna miongoni mwao mtu kutoka Sham, wala hijaziyun, wala kutoka Hijazi kama mtu kutoka Makka, la, wala hindiyun, wala kutoka India, wala pakistaniyun, wala mtu kutoka Pakistani, wala sudaniyun, wala mtu kutoka nchi ya Sudani, wala masriyun, wala mtu kutoka nchi ya Misri, wala ifriqiyun, wala kutoka Afrika. Alhamdulillah, hakuna mtu kutoka Tanzania kwenda kumuua al-Hussein, hakuna watu hao, bal kulluhum min ahli al-Kufa, bali watu wote jeshi lile lilikuwa ni katika watu wa nini? Wa mji wa al-Kufa, na wao ndio waliomuita na wao ndio waliomuua. Kwa hiyo kama ni kesi ya babu zao, kwa sababu Mashia mpaka leo mji wa Kufa Mashia ndio wengi mji wao. Kwa hiyo hawa Mashia wa sasa al-Hussein ameuawa na babu zao, wanaelewa? Sababu hao ukirudi Shia mpaka atapatikana huyo aliyemuua nani? Al-Hussein. Kwa hiyo kwa ni kizazi kile kile, hawa ni ndugu zao, wanajiadhibu vile. Ni kama vile mtindo wa Kristo, kwamba wanaona kama vile Yesu ameadhibiwa, ambeba dhambi zao wenyewe wanavyosema. Kwa hiyo waliobaki hao wafanyeni mtakavyo, hawa waliobaki, kwa sababu tayari dhambi zao zishabebwa na Bwana Yesu, wataenda kuona ufalme wa mbinguni. Yote wanaoyafanya tu wanaona kama mambo ya maskhara vile akhera, hivi vyote walivyo. Kwa mtu akienda huko na huko pia ataenda kuketi kwenye ufalme, ataupata. Kadhalika na hawa wengine wanaona, kwa sababu baadaye lizuka jeshi lingine la kutubia. Lilikuwa kikundi kilizuka baadaye, baada ya kuua al-Hussein muda mchache, lizuka jeshi la tawabun, watu at-tawabun wenye kutubia, wakawa wale wengine wamewaua wale waliomuua al-Hussein. Sasa mnatubia nini? Na watu wa mji wa al-Kufa, hakuna nchi nyingine walizuka watu wametubia dhambi ya kumuua al-Hussein, kwa maana watu wa mji wa al-Kufa ndio waliomuua. Kauli ya tatu ya Sayyid Hussein an-Naraqi mwenye kitabu Tarikhul Kufa ukurasa wa 13, amenukuu maneno ya al-Qazwini, anasema wa mimma nuqima ala ahli al-Kufa, miongoni mwa mambo ambayo wamelaumiwa watu wa mji wa al-Kufa, annahum, kwamba wao ta'anu al-Hasan ibn Ali, walimchoma mkuki Hasan bin Ali kaka yake al-Hussein, wa qatalu al-Hussein, na wamemuua al-Hussein baada an istad'uhu, baada ya kumuita. Wao ndio waliomuita, kwa hiyo muita wakafanya nini? Wakamuua. Na walifika mahali wakaandika kwamba tunakusubiri wewe tu, ukija tu, falajala, haraka ndio kusubiri wewe tu, sisi tuko tayari. Wakampa bai'a watu 18,000, sawa, katika nyumba ya Hani, na kikao cha kwanza kilitikaliwa kwa nyumba ya Suleiman bin Surad, au katika watu wafuasi wa babake. Ndio kikao cha kwanza kimekaliwa kupanga namna ya kuandika barua kumwandikia nani? Al-Hussein, ili aje katika nyumba ya Suleiman bin Surad. Hao katika watu, na ndio maana katika barua
ilifika mahali al-Husaini akawa anawaambia, wewe fulani si jina lako mimi, kwa sababu anawajua ameishi pale. Sawa, Yesu amekaa kule Kufa na baba yake na kaka yake alikuwa mtawala, anawajua watu. Anambia, wewe fulani si jina lako lipo katika hii barua kwamba leo umeniita, na wewe mtu fulani si jina lako mlipo pia katika watu wameniita. Alikuwa anawatajia hivyo. Kwa hiyo anawaambia katika mambo wanaolaumiwa watu wa Kufa kwamba wao wamemuua al-Husain baada ya kuwa wamemuita. Kauli ya 4 ya shekhi wao ni Muhsin al-Amin mwenye kitabu A'yanu Shia juzuu ya kwanza ukurasa 26, aminukuu kwenye kitabu kinachoitwa Ad-Darajatu Rafi'a cha Sayyid Ali Khan, aminukuu maneno yanasema, thumma baya al-Husaina min ahli al-Iraqi, kisha 20,000, kisha watu 20,000 wa Iraqi walimpa bai'a al-Husain. Watu 20,000 walimpa kiapo kwamba watamnusuru al-Husain. Ghadaru bihi, wakatoka dhidi yake ili wamuue. Ghadaru bihi, wakamfanyia khiana al-Husain. Ile bai'a yao ile wakamfanyia khiana Husain. Ghadaru bihi, wakamfanyia khiana. Wa kharaju alayhi, na wakatoka dhidi yake, yani ili wamuue. Wa bai'atuhu fi a'naqihim, na hali ya kuwa ile bai'a yao ipo, kile kiapo chao kipo juu ya shingo zao, sababu bado ile wanayo. Nyinyi ndio mmefanya nini? Mmechukua ahadi, kwa hiyo bado iko katika shingo zao, lakini wakatoka wakaenda kumuua. Wa bai'atuhu fi a'naqihim faqataluhu, wakamuua. Faqataluhu, wakamuua. Kauli ya ngapi hiyo? Ya 4. Ya 5, dada yake al-Husain Zainab binti Ali, na yeye ni Husain bin Ali ibn Abi Talib, na Zainab binti Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum, alikuwa anawalaumu watu wa mji wa Al-Kufa wanaolia kumlilia nani? Kaka yake, kama watu wa machozi wanalia na kamasi za urongo. Sasa yeye akawaambia maneno yametajwa katika kitabu Al-Ihtijaj cha mwanachuoni wa Kishia At-Tabarsi, Ahmad bin Ali At-Tabarsi, ameyataja katika juzuu ya 2 ukurasa wa 27. Akawaambia Zainab, atabkuna ala akhi, hivi mnamlilia kaka yangu? Sawa, hivi leo mnamlilia kaka yangu nini? Ajal, wallahi ni vizuri mnavyofanya. Fabku, lieni, fa innakum ahra bilbukai, sawa, kwa sababu nyinyi mnastahiki zaidi huko kulia. Fabku kathiran, lieni sana. Wadhaku qalilan, nachekeni kidogo, sababu nyinyi ndio mlimuua kaka yangu. Hizi ni kauli 5 za haraka tumeziandika kuonyesha kwamba waliomuua al-Husaini ni nani? Watu wa mji wa Al-Kufa. Kwa hiyo hata hawa wengine wanatembea humo hawaelewi kitu, wamo tu kwamba ni munasaba watu kupata nyama ya mbuzi, sababu utaona hata bodaboda wanakimbia nao, wanaiba hizo nyama za mbuzi. Wengine wanafuga, wengine wanafanya kadha, wengine mtu akishapata fulana ya kuzogea atazogea mwenye fulana yake. Hawa hawaelewi. Sio nazungumza yaliyo ndani ya vitabu, tumeelewana? Hatuzungumzi watu humu kwamba yeye mtu ahlul baiti, yeye mwenyewe pia hajielewi nyumba yake ipi, atajua ahlul baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ahlul baiti wake hawajui, hajui kukaa na wake zake, hajui kukaa na watoto wake, wale ahlul baiti wake yeye mwenyewe hawajui. Atawajua ahlul baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini haya ndio wanayoandika kwenye vitabu. Waliohusika na tukio hili la kuuawa al-Husaini ni nani? Watu wa mji wa Al-Kufa ambao wamemuita. Basi tutosheka na hayo, kwamba isipite tufikishe ujumbe, sababu ndio da'wa yetu. Tusikae kimya, wao wakaona kama vile wamnyamaziwa, na kwamba kama vile ile dhambi yao sasa imeruka kwa wengine. Ile wanayo pale, wanayo vile. Kwa hiyo hawa wanaojipiga wao kama vile wanajitakasa na ile dhambi, lakini haiwezi kuwatakasa dhambi ile na kuwaepuka madhali wamefanya jambo hilo baya. Wailul liman qatala al-Husayn fa innahu qad baa min maulahu bil khusran, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala. Ni dhambi kubwa amefanya mtu, mpaka Husaini alifika bahala akawaambia, hakuna katika ardhi hii mtu wa karibu wa mtume yoyote duniani zaidi yangu mimi.
kwa sababu mimi nimezaliwa na mtoto wake wa kike. Hakuna duniani aliyebaki mtu wa karibu ya nabii yoyote, mtu wake wa karibu, jamaa yake wa karibu zaidi yangu mimi, wakati washafika mahala katika kupigana. Basi amuoni haya. Ndio maana wengine katika masahaba wasema, lau ningelikuwepo katika yale mapigano alafu nikaingia peponi, nisingeweza kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake, kwamba leo nimemuua. Anas bin Malik alikuwepo kwa sababu ameishi kule pia Iraq. Wakati kichwa cha Al-Husaini kimepelekwa kwa Ubaidullah ibn Ziyad, akachukua mti akawa anagonga gonga yale meno, akaambia, una nini wewe? Mimi nimeona Mtume sallallahu alaihi wasallam anabusu kinywa hichi, wewe unachukua mti unagonga gonga bana kichwa cha mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimemuona anabusu mjukuu wake. Lakini watu kwa sababu wameondoka na ile ghaira ya dini, na mtu kuwa na mapenzi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na fitna imeshaingia, mambo yameharibika. Lakini pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hatukushiriki sisi na hata babu zetu, maana hatuna asili ya kufa sisi watu wengine, sijui nyinyi wenzangu. Lakini hivi katika historia pia sihusiki na mji wa Al-Kufa, tutahusika na kwingine. Na kama itatuhusu Iraki, basi sio mji huu, basi pia hatuhusiki huko, itakuwa miji mingine huko. Lakini wale ni Shia waliomuita. Tuelewana? Subhanak Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kiasi cha dakika 20 dakika au kasoro kidogo zimeisha. Kwa hiyo tuendelea na ratiba nyingine, lakini inshallah na kesho tunaweza kupata dakika kama hizi kuelezea mambo ya niyaha. Ali bin Abi Talib anasemaje kuhusu kuvaa nguo nyeusi, kuhusu kuomboleza, maneno katika vitabu vya Mashia wanasemaje. Tuwaseme na sisi pia tufikishe ujumbe, lakini wasikie kwamba jambo lile ni baya wanaolifanya, halimo katika dini, ni masuala ya siasa, hayahusiki na dini, ni siasa. Na utaona maneno ya Al-Khomeini nitayataja, anayataja kwamba kwa nini wafanye maombolezo ya Al-Hussein, sababu sema ushia ndio unabakia kuwa hai duniani, kukumbuka hivi vifo na hawa watu kufanya masherehe, kula nini, ule ushia unabaki kuwa hai. Yani kama wanavyoupdate ushia wao, kuliko kama matukio kama haya yatakuwa hawayafanyi, miji itabaki nini, itakuwa mizima hivi. Lakini haya matukio wakiyafanya ni wanahuisha ule ushia uendelee. Jazakumullahu khairan.